kuwa moja wapo ya hizi neme kumale hapa. Sileza kuwa kutele kwa maneno hata katika mwe wako na kupili. Kunao vitendo unatoteta ambako wakitukusi Mungu katika nchiali. Ni wajibu wako utanyenyekea na kutubu kwa Mungu kwa sababu Mungu mwenyewe amekuumba kwa pamoja tukashikane mikono katika hili jambo. Hebu kasikie kunyenyekea pamoja na upendo wetu kwa mahali hapa. Ukitubu kwa Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu ataenda kukusamehe. Kwa hivyo dada, mchana wa leo tunakukaribisha katika kundi la Kristo. Katika matendo yako ukatendee katika utakatifu ambao unafaa Mungu. Tunazidi kukaribisha na Mungu mwenyewe anasema atakukaribisha. Tunakukaribisha katika hii sehemu. Yeye Mungu aliye juu mbinguni anayetazama sirini akazidi kukusamehe na kuachilia utakaso wako. Kuanzia sasa dada, tunakukaribisha ukazidi kusikia huko pamoja nasi bila kupita hali zote, tukaungane kujenga mwili wa Kristo. Haleluya. Urudi leo kwa kemo.